Na tukiendelea na taarifa zetu ndani ya Sema na Citizen ni kwamba serikali ya kaunti ya Kwale imeanzisha ugavi wa chakula cha msaada kwa walemavu, wajane na mayatima. Hatua hiyo inajiri wakati ambapo baa la njaa linaendelea kukabili takriban watu 200,000 katika kaunti hiyo kutokana na ukosefu wa mvua kwa muda mrefu. Mwakilishi wa kike kaunti ya Kwale Fatuma Masito na mshirikishi wa idara ya jinsia Neli Amoite wamesema msaada huo unalenga kuhakikisha watoto wanaendelea kufuatilia masomo bila kuathirika na njaa. Nchi chakula ambacho chakula hichi kitalenga wale wananchi wenye maisha ya chini kabisa. Mmoja wapo ikiwa wale wazazi wenye watoto mayatima, wajane na wale ndugu zetu wenye uwezo maalum katika Kwale hii. Na chakula hichi tumekitoa kwa sababu ya janga la njaa lilogusa Kwale. Kwale ni katika zile kaunti ambazo zimeathirika zaidi na janga hili la njaa. Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba